Yes, bwana, mambo vipi? Ujambo na karibu Omedia, kitu chako bora. Jasugezee habari zikali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripoti yako Biologist Andrew. Mambo kama mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza notification kwa kubonyeza alama ya kengele, itakulaisha sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Omedia kwa wakati. Yes, bwana, moja studio ambazo nitakumekea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja studio ambazo zina trend na kuzungumza damning sana. Hii ni baada ya issue ambayo imekuwa ikitrend sana kwa mitandao ya kijamii kumhusu msanii kutoka Marekani mzee Zima PDD bana. Kiukweli story ya PDD imekuwa gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii. Watu wamekuwa kizungumza kwa namna ambavyo wao wamekuwa kielewa, lakini wengine wakihusisha baadhi ya wasanii especially hapa chukua Tanzania, lakini pia bana wengine wamekuwa kihusisha baadhi ya wasanii, lakini pia watu maarufu kutoka nchi mbalimbali za kidunia, na kuonekana kwamba mambo ambayo amekuwa akifanya mzee Zima PDD bana anastahili adhabu kali kama iliyomtokea bwana mkubwa Alakeli bana. Mambo yamekuwa mengi kama nilivyokuambia hapo, na kila mtu amekuwa akizungumza lake kuhusiana na haya ambayo amekuwa trend kwenye mitandao ya kijamii. Sasa msanii all the way from Tanzania bana mzungumzia bwana mkubwa Alikiba bana, ambaye ni CEO wa Kings Music pamoja na Clown Media, amepata wasala ya kuzungumzia hili swala, ambapo kiukweli kwenye moja interview ambayo amefanya na moja chombo cha habari cha Tanzania, aliulizwa kuhusiana na haya ambayo amekuwa akiendelea kutrend na kusema kwamba yeye bana miongoni mwa wasanii ambao amekuwa akitembea sana special nchi za magharibi huko kwa wenzetu Ulaya, kwa maana kwamba Alikiba alishokufika huko Marekani, lakini pia alishokutana na baadhi ya wasanii wengi sana ambao wamekuwa kisupport ya mambo bana. Kitu ambacho Alikiba alizungumza kwenye interview ni kwamba yeye bana mambo ya mafuta waulize wale ambao walipiga picha na hawa wasanii ambao wamekuwa na hizo tabia, lakini kweli ni kwamba yeye bana kila anapokwenda Marekani huwa anaenda na crew, kwa maana kwamba yote yule ambaye amekuwa akimwalika Alikiba kwenye chochote kile ambacho Alikiba anatakiwa afanye naye huwa anakwenda na crew. Na Alikiba amezungumza kusema kwamba endapo kama ikitokea kwamba huyo mtu ana hiyo michezo, huwa wanakuwa na crew, na ni ngumu sana kuweza huyo mtu mmoja kuwachezea hao wote. Kwa dhahiri shida kwamba Alikiba amezungumza kusema kwamba waulize wale wote ambao wamekuwa wakipiga picha na wasanii. Sasa kwa hiyo yule ambaye alizungumza Alikiba, dhahiri ni kwamba baadhi ya mashabiki walizungumza kusema kwamba Alikiba alimtag moja kwa moja bwana mkubwa Diamond, kwa sababu hivi sasa bana hapa nchini Tanzania Diamond ni miongoni mwa wasanii ambao wamekuwa kihusishwa sana kuwa karibu na bwana mkubwa PDD, kwa sababu kipindi fulani hivi Diamond alishakuzungumza kusema kwamba walikwenda nyumbani kwa PDD na walioyafanya bana hayakustahili kuwekwa mitandaoni. Sasa ni jambo gani ambalo alistahili kuwekwa mitandaoni, na ni kitu ambacho kiukweli kilikuwa kikiwashangaza watu wengi sana kusema kwamba huenda Diamond naye pia ni miongoni mwa wasanii ambao wamewekwa kwenye ile listi ambayo PDD bana alishawahi kupita nao. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kama vile cha udhalilishaji, lakini pia kimekuwa kama vile kitu cha aibu hivi ambacho kimekuwa kikiwakumba baadhi ya wasanii especially hapa chukua Tanzania, lakini pia watu maarufu wa dunia nzima, kwa maana kwamba kwa haya ambayo amekuwa akifanya, kweli ni kwamba kwa tamaduni za nchi yetu Tanzania bana, kiukweli baadhi ya mashabiki wamesema kama ni kweli Diamond kwa mmoja au nyingine amehusika juu hiki ambacho kimekuwa kitrend, kweli ni kwamba Diamond bana astahili kuendelea kuitwa msanii bora hapa chukua Tanzania, lakini pia astahili kuendelea kuitwa msanii ambaye amepeperusha vizuri bendera nchi yetu ya Tanzania, kwa sababu hii bana ni aibu. Ni jambo ambalo kiukweli limekuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana, kama nilivyokuambia hapo mpenzi fanji wetu wa Bomet. Lakini baadhi ya wasanii bana wamekuwa kimtetea bwana mkubwa Diamond kusema kwamba Diamond bwana wakati amekwenda huko kwa PDD alikwenda katoswa zima la kazi tu, lakini pia PDD alikuwa akimuelekeza bwana mkubwa Diamond masuala ya sanaa, kwa sababu PDD ni miongoni mwa wasanii ma legend ambao kiukweli kwenye game bana ni wa muda mrefu sana. Kwa hiyo ile kwamba huenda kile ambacho mkizungumza Diamond kwa baadhi ya wasanii ambao wamekuwa kimtetea Diamond, amesema kwamba Diamond bwana kweli amekutana na PDD, lakini yale ambayo amekuwa akiyafanya PDD kwa baadhi ya wasanii bana kwa Diamond ya kufanya, kumkuwa kuna taarifa ambazo zimeonekana kwamba nchini Nigeria bwana ni miongoni mwa nchi ambazo wasanii wengi sana ambao wamekuwa wakienda huko Marekani wamekuwa wakikutana na mzee Zima PDD kiwemo bwana mkubwa Burna Boy, na kiukweli kumkuwa kuna video clip pamoja na voice ambazo zimekuwa zikisambaa zikimuonesha kama vile mzee Zima Burna Boy bwana akiwa na bwana mkubwa PDD wakifanya hayo ambayo amekuwa kama video ameleta gumzo kwa mtu wa kijamii na watu kuzungumza mambo mengi. Lakini pia mzee Zima PDD bwana mpaka hivi sasa tunavyozungumza amefikishwa mahakamani, kwa kwamba bado shtaka lake linaendelea kwa kile ambacho kimeonekana kwamba kama vile amekuwa akifanya masuala ya udhalilishaji. Na hii kesi ya mzee Zima PDD ya kukutwa na mafuta ambayo imeonekana kwamba vile ni vilainishi ambapo amekuwa akivitumia katika swala zima la kuwaingilia baadhi wanaume kinyume na maumbile, ni jambo ambalo kiukweli lilikuwa likifanyika hata na msanii Alakeli, ambapo imekuwa kesi kimuandama muda mrefu sana msanii mkongwe Alakeli. Na kesi hii bana imekuwa ikiendana sana na bwana mkubwa PDD, kwa sababu yeye pia Alakeli alikuwa akijihusisha na masuala mazima ya ulawiti, lakini ilikuwa ni kwa watoto
wenye umri mdogo ikiwemo wanawake lakini pia hata baadhi ya wanaume. Lakini na hiki ambacho kinaendelea sasa katika zima la kuendelea kufanyia uchunguzi kwa bwana mkubwa Pididi, imeonekana kwamba hii kesi ya Pididi kama vile inataka kuendana hivi na kesi ya bwana mkubwa Alakeli. Kwa hiyo ni jambo ambalo kiukweli watu wengi wamekuwa kilizungumza kusema kwamba dunia tulionao hivi sasa bana kiukweli inaenda kasi sana, kwa sababu mambo ambayo yamekuwa kiendelea kuntrend kwa mtandao jamii yamekuwa kama vile ni mambo ya udhalilishaji kwa mtoto wa kiume kama bwana mkubwa Diamond, kama mzizi mabana boy wana familia. Lakini pia ukiachana familia zonazo, kuna watu ambao wamekuwa kiwatazama. Kwa hiyo huwa wanachora picha gani, hata kama ni umaarufu, lakini pia hata kama ni pesa, huwezi kujidhalilisha kwa namna hii. Ni kauli ambazo zimezungumza baadhi ya mashabiki juu yake ambacho kinaendelea, na kusema kwamba hawa sasa ni bana status zao zimekuwa kama vizikishuka juu haya ambayo yamekuwa yakiendelea kutrend hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii. Lakini baadhi ya mashabiki wamezungumza kusema kwamba hizi ni rumors tu, lakini pia ni maneno ambayo kwa watu wakizungumza juu yake ambacho kimekuwa kitrend. Lakini hakuna mtu ambaye ana uhakika juu yake ambacho kinaendelea kuonekana kwamba wasanii ikiwemo Diamond lakini pia ikiwemo mzee mbana boy, ya kwamba kuna mmoja au nyingine nao pia wamehusika kuhusiana na haya ambayo yamekuwa yakitrend kwenye mitandao ya kijamii. Jambo ambalo kiukweli limekuwa likitrend kwenye mitandao ya kijamii na watu kuzungumza mengi kuhusiana na hiki ambacho nimekusogezea hapa mpenzi mfadhili wetu hapo Media. Lakini kubwa zaidi ni labda nikusogezea kuhusiana na bwana mkubwa Alikiba kukanusha, lakini pia kuonekana kwamba kama vile amemtag bwana mkubwa Diamond moja kwa moja kusema kwamba yeye bana hakuwahi kupiga picha na msanii yoyote yule special bwana mkubwa Pididi huko Marekani. Lakini pia Alikiba amezungumza kusema kwamba yeye sio mshiriki wa wasanii kutoka Marekani, kwa maana kwamba hawezi hata kukaa nao karibu hata siku moja, kwa sababu alishatupa story kipindi fulani kwamba alinusulika kubakwa huko huko Marekani. Kwa hiyo miongoni mwa wasanii ambao amekuwa akiwaheshimu sana ni huko Marekani, kitu ambacho Alikiba amekizungumza, na ndio maana nimeamua kukusogezea hapa mpenzi Fatbo Media, kwa maana kwamba kwa hizo rumors ambazo zimekuwa zikitrendi, Alikiba kama vile amejitoa hivi. Kwa hiyo kwa kile ambacho kimeonekana kwamba Diamond ni miongoni mwa wasanii ambao hivi sasa bana wamedhalilika sana hapa chiko Tanzania. Sasa wewe mpenzi Fatbo Media, kwa hiki ambacho nimesogezea, unadhani kwamba hiki ambacho anakifanya bwana mkubwa Pididi anastahili adhabu gani kwa mamlaka husika ya huko kwa kile ambacho amekuwa kikifanya kwa baadhi ya wasanii ambao wamekuwa kama vile wanatamana umaarufu lakini pia wanatamana pesa? Drop your comment hapo chini kwenye comment section juu hiki ambacho nimesogezea. I hope mmeenjoy na tufikia fahamu kwamba mwisho hii update bwana ndio mwanzo wa kingine kale ambao tunatrend hapa Bao Media, ambacho tunakuomba tu ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno ndio subscribe, lakini pia za notification kwa kubonyeza alama ya kengele, itakulaini sana kupata mfululizo wa baadhi zetu zote ambazo kuna trend hapa Bao Media kwa wakati. Just bana, this is the voice of Barojist Andrew, the most expensive reporter from Bao Media. Back in our see for more updates.